Mtakatifu Francisco amemteua Padre Hieronymus Joya wa shirika la wamishonari wa Consolata kama askofu wa jimbo katoliki la Maralal. Habari za uteuzi wake Padre Joya zilichapishwa rasmi katika gazeti la L'Osservatore Romano huko Roma mnamo tarehe 20 mwezi Julai mwaka 2022 saa 6 mchana majira ya Roma na saa 7 mchana majira ya Afrika Mashariki. Ujumbe wa kuteuliwa kwake ulifikishwa kwenye baraza la maskofu hapa nchini almaarufu KCCB na mwakilishi wa Baba Mtakatifu nchini Kenya na Sudan Kusini askofu mkuu Bart Van Meegen. Askofu mteule Padre Hieronymus alizaliwa tarehe 17 mwezi Aprili mwaka 1965 katika eneo la Asinge kaunti ya Busia kwenye jimbo katoliki la Bungoma. Alijiunga na taasisi ya wamishonari wa Consolata na kupata nadhiri zake za kwanza za kidini tarehe 6 Agosti mwaka 1994. Alijiunga na seminari ya Consolata kwa masomo yake ya falsafa. Alisomea masomo ya tauhidi ama theolojia kwenye chuo kikuu cha Tangaza. Alipata daraja takatifu la upadri tarehe 5 mwezi Septemba mwaka 1998. Baada ya upadrisho wake alihudumu katika parokia Star of the Sea eneo la Loyangalani, jimbo la Marsabit, na pia alihudumu kama padri mlezi kwenye nyumba yao kuu ya malezi eneo la Langata, jimbo kuu la Nairobi. Amewahi kuwa mkuu wa shirika lao hapa nchini Kenya na nchini Uganda. Askofu mteule kabla ya kuteuliwa kwake alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kikatoliki almaarufu Kwea, akisomea shahada ya uzamifu katika chuo hicho. Askofu mteule Padre Hieronymus Joya anachukua uchungaji wa jimbo la Maralal kutoka kwa Askofu Vigilio Pante anayestaafu kwa mujibu wa sheria ya kanisa ama canon law baada ya kufikia umri wa miaka 75.